Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imetwaa uwanja wa soka uliokuwa umenyakuliwa na watu binafsi katika eneo la Taasia Kwa Ndege, kaunti ndogo ya Embakasi Mashariki. Vijana katika eneo hilo wamepongeza hatua hiyo, wakisema itawasaidia kupata mahali pa kunoa vipaji vyao na kujiepusha na maovu. Walihimiza kaunti ya Nairobi kutenga maeneo zaidi ya umma kama vile kumbi za kijamii na shule za umma katika eneo hilo. Tunaona tinge imekuja kutandaza. County government wameweka hapo board ya kuonyesha kwamba this land belongs to the public and is not for sale. Vijana wetu hapa hatuwezi wacha vijana wakuwe idle. Tunataka vijana wapate uwanja wa kuchezea. Hapa kitendelea ni wanatujengea kiwanja yetu. Ilikuwa imenyakuliwa lakini tumefighted. Ijakuwa nizi jani, but sisi tunajua hii ball hapa lazima iendelee. Hii ball natusaidia kama vijana, kwanza tutatoka kwa drugs. Tunaacha vitu mingi. Zile hata lifestyle diseases tunapunguza kwa sababu ya hii ball. So tunataka bado mtusaidie, tusonge mbele, ikiwezekana hata hapa ikue na perimeter wall. Ikue kama ka small stadium. Tutakuwa tunapenda sana vijana wakuze talent, sport iendelee.